sema Husaini anatoka na nani natoka na Husaina. Mtume amesema Husaini anatoka na nani natoka na Husaina. Kwa jina la Rahmani na Muhammadi amini, na anza kwa madhumuni, kwa machungu na kulia, kwa machungu na kulia. Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui watotia, maadui watotia. Kisa cha tumiza roho kutunguza, washindwa kunyamaza Husaina. Kisa cha tumiza roho kutunguza, washindwa kunyamaza Husaina. Mtume amesema Husaini anatoka na nami natoka na Husaina. Mtume amesema Husaini anatoka na nami natoka na Husaina. Kadhihirisha machozi kwa imamu na kipenzi, na nyoyo zinasimaze kwa haya yalotokea, kwa haya yalotokea. Twakumbuka siku hizi za vilio na huzuni, ya kuuawa Husaini mjukuu analia, mjukuu analia. Kadhulumiwa Husaini kauliwa jangwani, kuyakanyimwa maji Husaina. Kadhulumiwa Husaini kauliwa jangwani, kuyakanyimwa maji Husaina. Mtume amesema Husaini anatoka na nami natoka na Husaina. Mtume amesema Husaini anatoka na nami natoka na Husaina. Hata watoto wachanga hawakujali kunyonga, kwa mishale kuwadunga na maji kuwazuia, na maji kuwazuia. Wakamchinja Husaini bila huruma imani, kitondika kiamu kukiwa kizunguka kwa dhiaka Husaina. Kichapo kitondika kiamu kukiwa kizunguka kwa dhiaka Husaina. Mtume amesema Husaini anatoka na nami natoka na Husaina. Mtume amesema Husaini anatoka na nami natoka na Husaina. Tulie kilio kani, tudhihirishe imani kwa kiongozi wa dini. Gaya kidamu
anatokana nami natokana.